hali sio nzuri, matatizo matupo. Makanyaga maji kila siku hapa. Tunaomba mtengezee daraja hapa. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Anuari TV. Leo hii nimetembelea katika eneo la Kibirizi, mji wa Kigoma, ambapo kuna kazia ya kujaa maji kwa barabara. Eneo hili limejaa maji na usafiri au uvuki kama unavyoona watu watembei, lakini imekuwa ni ajira kwa wengine pia, kwa sababu watu wanatumia fursa hii, nafasi hii kuvusha watu na mitumbwi. Lakini tupo na wasafirishaji hao ambao wanafanya ajira hii kwa sasa katika eneo hili la Kibirizi. Nipo na brother hapa, atatuambia imekuaje. Bwana brother, mambo vipi? Maji kweli kama unavyoona toka mwaka majuzi maji yalikuwa ni marefu, ziwa limejaa kwa kina kirefu. Kwa hiyo barabara imekuwa ni ziwa Tanganyika. Kama mnavyotuona hapa tunavusha watu kwa shilingi 200, mwanafunzi ni bure. Kwa hiyo ni utaratibu kutokana na ziwa lenyewe limekuwa ndefu, imekuwa ajira kwa sisi wavuvi. Kama hivi tunataka kufungiwa ziwa Tanganyika, kwa hiyo tunachukua hizi 200. Hii ajira inawafaidisha kiasi gani nyinyi mnaofanya hii shughuli? Mnakuna yani sababu imekuwa ni shughuli ambayo inafanyika kwa kila wakati kwa sasa hivi. Ndio. Hii ajira inatusaidia sana kupata shilingi 1000, 2000. Kwa mfano hapa mitumbu ni mingi, tunaenda kwa zamu. Kwa hiyo unaweza kupata 3000, 4000 kutokana na maisha yenyewe tunategemea ziwa. Hapa tunapata kidogo chakula. Kwa hiyo ni ajira kwa sisi wananchi. Na tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kidogo kwamba utaratibu wa ziwa Tanganyika hili imekuwa ni ajira kwetu. Kwa hiyo haya maji yanatusaidia sana kwa kiwango kikubwa sana. Lakini haya maji yana athari kwa wengine. Athari ya kufunga kwa barabara wewe unaizungumziaje? Athari ya kufunga kwa barabara ni nzuri kwa sababu pametokea mashimo makubwa. Kama mnavyoona eneo hili lina mashimo marefu. Kwa hiyo kufunga kwa barabara tumeshukuru sana. Wanafunzi walikuwa wanapata shida sana usiku saa 12. Watoto kufia au mwenye maji, kwa hiyo tukaona tuweke mitumbu. Kwa hiyo kufunga kwa barabara imekuwa ni vizuri zaidi kwa kuhatarisha maisha ya watu. Kama unavyoona bajaji ziko ng'ambo zinasubiria abiria huku zenda mjini. Kwa kuisaidia serikali niseme kwamba uwezekano wa kuweka barabara ni vigumu kwa sababu ziwa Tanganyika limejaa na huku tena kuna bwawa. Kwa hiyo uwezekano wa kuweka barabara kwa mimi mwenyeji wa hapa naona itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo daraja lenyewe lile la mbele kama vile lishazama kwenye maji. Kwa hiyo mimi ningependa tu yani serikali tu iliache tu eneo tu maji yavamie kwa sababu hata wazee wetu wanatuambia kuanzia mwaka 70 60 maji yalikuwa ni marefu. Kwa hiyo maji yamerudi yalipokuwa. Uwezekano wa kutengeneza barabara haupo, maji ni marefu sana. Bwana, huyo ni mmoja wa wavushaji au wasafirishaji wa eneo hili la Kibirizi. Yeye anavusha watu kutoka upande huu kwenda upande mwingine. Ni biashara ambayo nakwambia inalipa na wala hataki barabara itengenezwe, anataka kuendelea kuwa hivi hivi. Wacha tusikie na wengine bwana, wao wanasemaje. Hii barabara kufungwa maji kujaa, kwako wewe kuna athari gani? Kwa majina naitwa Adolf Rafaeli. Kwa upande wangu kwa sababu mimi ni abiria na pia mimi ni mtumiaji wa barabara hii. Kwa upande wangu athari ni kwamba kwa sababu kulingana na hali hiyo ambayo unaiona barabara hii kujaa maji. Kwanza hii ni barabara ambayo ni muda mwingi sana inatumika. Na ndio barabara kuu ambayo inatumika kutoka Kibirizi inayounganisha kwenda mjini. Kwa athari yake ni kubwa kiasi kwamba ukifika hapa kuna mwingine unakuta hana hiyo shilingi 200 ya kuvuka kwenye mtumbu huu. Sasa akiwa hana analazimika kukanyaga maji au kuvua viatu au apandishe suruali au nguo yake ambayo anakuwa amevaa. Sasa athari hii inatuathiri kwa kiasi kikubwa kwa sababu mtu anakuwa ameweka bajeti yake kwa maana kwamba atumie shilingi 500 kupanda bajaji afike Kibirizi. Sasa anapofika hapa anakutana na bajeti nyingine, kwa kiasi kikubwa inamwathiri. Kwa hiyo kama serikali tunaomba wajaribu kutuangalia kwa upande wa pili kwa maana kwamba wachukue hatua kwa ajili ya kututengenezea barabara hii. Pia mimi mwenyewe ni dereva boda ambaye barabara hii ndio tulikuwa tunaitumia sana kwa ajili ya kutoka Kibirizi kuingia mjini. Sasa safari hii barabara hii haitumiki kabisa, yani chombo chochote cha moto hakipiti. Kwa mazingira mengine tunatumia barabara ya upande wa pili kuzunguka, hali ya kuwa abiria ukimwambia bei kulingana na mzunguko anakwambia sina hiyo fedha. Kwa sisi ambao ni dereva boda na vyombo vingine ambao ni madereva tunapata changamoto hiyo, unaona. Kwa hiyo sasa tunaomba serikali ijaribu kutuangalia kwa kulingana na barabara hii kwa sababu tunapata changamoto kubwa, hususa hali yetu ya mkoa, uchumi wake bado haujakaa sawa, unaona. Kwa hiyo sasa tunaomba barabara hii wajaribu watuangalie, na sio barabara hii, ziko barabara nyingi ambazo zimejaa maji, lakini tunaomba kwa sababu Kigoma hii kwa kata ya Kibirizi ndo kata ambayo ina bandari, ambao bandari hii ndo inaingiza
mizigo mbalimbali ambayo inapakiliwa kwenye boti kwenda Kongo, kwenda wapi. Yani ni kiunganishi kutoka mjini kuja Kibirizi na kutoka Kibirizi kuunganisha kwenda mjini, na ndio barabara ambayo inatumika sana kwa ukubwa. Kwa hiyo tunaombeni serikali tuangalie kwa upande hilo. Hii ni barabara ya mji wa Kigoma, maeneo ya Kibirizi, ambayo inaunganisha mji mkuu wa Kigoma na soko la samaki Kibirizi. Wafanyabiashara wengi wanavuka hapa, lakini watu, wanafunzi, lakini barabara ndo kama hivyo imeshafungwa kwa ajili ya mvua, lakini pia ni ajira kwa wengine, kwa sababu kuna watu wanatumia fursa hii kusafirisha watu na